Kuna mtu ananifahamu kati yenu? Ah, mimi sikufahamu. Ila huwa nakula sana Cheka Plus. Plus. Eh. Naitwa Koi Mzungu aka Pesa aka Money. Ji what? Hapa mpo same salama. Sawa. Hmm? Know why? Then do it. Jua ah. Kwa nini? Then fanya. Nimeandika pale kwenye bio yangu. Kwa sababu kwa maisha inabidi uwe na purpose. Purpose ndio inakudrive. Unakuwa na intention ambayo inakuletani kwenye maisha. Usinipata? Usisahau sala. Sawa. Sala usisahau. Hapo inakuwa sala dini. Sala dini. Uko vizuri kijana. Underground unakuja vizuri sana. Kwa hiyo usitamani mafanikio ya mtu. Mtu alinunua range mwaka 2010 na alinunua range new model ya mwaka 2024 nani kawini kwenye maisha? 2024. Safi. Mpo vizuri. Nakumbuka mwaka juzi show zilisimama kwa miezi 8. Hmm? Nilipitia kipindi kigumu sana. Kipindi ambacho nilikumbuka safi. Kako. Safi. Nani endeti? Kuna endeti? Serious safi. Oi. Maswali. Au ni ndati? Boskoi. Maswali. Boskoi. Kuna kipindi ulikuwa una date na Esma Platinum. Ulikuwa na paka dukani kwa hiyo namsaidia kuuza vitambaa. Sio vitambaa ni small planet tumeuza. Sio hivyo, yana zungumzia vitambaa na vikoi. Hasa mimi si koi. Unashangaa nini hapo? Wewe jina lako nani? Amele to konka. Clay, mmoja wapi u Clay? I'm going to go to the market. Watu tachekesha mimi nitaongelea hilo swala. Kiingilio bei che F 15 regular 30 VIP, VIP 50 unakuja pale na natangaza rasmi ilikuaje. Usinipata? Sawa sawa. Kubwa kuliko watu 10,000 pale wanakuja kuangalia hilo kitu. Naongelea kiundani kabisa. Wacha uchunganishe. Sawa. Kuna watu siwaoni hapa. Nani yupo hapa? Ndaro. Ndaro bwana Lola. Sasa ni kwa activation. Activation ni sawa lakini nimeambiwa umetoka pale na mwanamke. Mimi nimetoka na mwanamke gani? Mimi. Umeondoka pale kwa mwanamke mweupe. Show imemalizika mmeweza kutangaza show kwamba leo tarehe 5 itakuwa kuna show ni lazima. Nimeondoka pale peke yangu mimi. Bwana umeenda hapo umeondoka na nani? Koi gari yako watu wanaijua. Koi gari yako watu wanaijua wameniambia umeondoka na mwanamke. Sasa kacha. Uzuri ni kwamba hata pale sikuwa peke yangu. Ah unahusiana. Mimi nimeenda pale na comedians. Na kina ndaro alikuwepo. Ah usinirumi kina ndaro. Najua hapo tunakulia. Sitaki unililie. Basi ngoja mimi nimpigie ndaro. Simu yangu ndogo iko hapo. Ngoja nimpigie ndaro. Alafu wewe sasa utapata uhakika wako na ukolewa kutoka ndaro. Mimi nikisema mimi unaona kama vile na mimi hivi. Endiga. Sema. Endiga. Ndaro. Oa vipi? Sasa ndaro unajua bwana shemu wako anazingua kinoma yani unajua tarehe 5 tena inakaribia. Yaani kila show anahisi kama mimi napata demo mpya sijui na nini yani da mwanangu anazingua kinoma. Kwa hapa kuna msala ule wa tarehe wa juzi vitu tulivyoenda kufanya activation ya kwa ajili ya tarehe 5. Ah small planet. Nishaelewa. Sasa sikiliza, wewe unielewa sikiliza. Yaani wewe ukija nitetee mimi. Ah, nisikilize kwanza ndalo. Aya, haina noma. Wewe mtu na kote, yaani wewe kila kitu yani ah. Wewe mshem. Inawezekana. Ndalo, sikiliza bora ndalo unakuja. Ndalo. Ah. Yaani mimi nataka kuongea sana.
Ndaro huyu hapa, muulize Ndaro alafu akwambie ukweli mtupu. Usema nikimwangalia unaweza kaisi. Nikimwangalia utafikiri hapo muongelee kwenye simu kuna ushamwambia. Nikio hata nikimwangalia unaweza kaisi mimi namkonyeza. Basi ngoja ni hebu Ndaro mwambie ehe. Muulize. Muulize nimegeuka. Ndaro. Juzi nimeenda Small Planet kwa ajili ya promote show ya tarehe 5 si ndio? Aliondoka na mwanamke, akondoka na mwanamke. Nimeambiwa aliondoka na mwanamke mweupe na uniambie ukweli na uniangalie usoni. Akuwa mweupe bwana. Mama! Hapo ngoe au ngoje ningena kuja. Basi itakuwa nilikuelewa vibaya. Unajua pididi, pididi ndo mtu ambaye amefuata maelekezo ya walimu. Wale binti tunasoma walimu kwa anatuambia, "Wewe soma kwanza tu ukimaliza utafanya mpaka utachoka." Chupa 1000 ndani. Hebu imagine, labda tuseme tu hizo chupa 1000. Haya, tuseme tu kila chupa walikuwa ni watu 5. Ina maana kwenye chupa 1000, hivi unaijua 5 mara 1000 wewe? Unaijua 5 mara 1000? Na hajachoka. Basi walimu ni waongo. Wewe soma tu kimaliza utafanya utachoka. 5 mara 1000 na mtu bado hajachoka mpaka wamemkamata. Ah, jamani tutafute hela. Tutafute hela. Kwa sababu mfano kama kibongo bongo hapo. Kama una hela, sura itakukatata yenyewe. Unamwona sawa ngo nitoke zangu ende babani akakimbia kimbia nifanye mazoezi. Uko babani unakimbia kimbia, wanakukamata wanajua ni muandamanaji. Anyway, tuachane na pididi. Tafuta pesa, jenga mwili, jenga nyumba. Lakini hakisha unapokuwa unajenga nyumba yako, unapofikia stage ya kufanya finishing, unaposkim ile nyumba, hakikisha una skim kwa kutumia white skim wall putty kutoka Magic Builders International ili kuweza kuzuia yale bakteria wanaoshambuliaga rangi kwenye ukuta. Yeah. Lakini pale kwenye dari yako hakikisha unatumia magic gypsum body ambayo yenyewe kazi yake na faida yake kubwa. Hata nyumba ikiwaka moto inaweza kuzuia moto masaa 6. Ya pididi mwachie pididi. Ya ujenzi yaachie Magic Builders International.